إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu Waislamu, tunaendelea na darasa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tutaendelea kuangalia mambo ambayo yanawajibikia wale ambao wamehudhuria mauti ya mtu. La shaka darasa letu linahusiana na mambo ya mauti, na mpaka jana tulizungumza umuhimu wa kumlakini ambaye anafikwa na mauti, na tukaeleza talkini iliyopokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi. Ni kumfundisha neno la ilaha illallah, kalitamka kwa moyo wake. Halafu tukazungumzia baadhi ya majambo ambayo yanafanywa na Waislamu wakati sivyo, hayakupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni katika mambo ya uzushi, nayo ni kumsomea surati Yasini wakati ule anakata roho, au kumgeuza maiti kumwelekeza kibula. Yote haya ni katika mambo ambayo hayamo katika dini yetu. Na vile tukakumbusha kwamba kuhudhuria mauti ya mtu ambaye si Muislamu pia inafaa kwa nia ya kumsaidia kumfundisha la ilaha illa Allah, ili afi na neno la ilaha illa Allah liwe ni stara kwake siku ya kiyama, na iwe ni sababu ya kuacha dini yake ya kufuru katika siku zake za mwisho. Halafu tukazungumza mambo ambayo anatakiwa aliyemzunguka maiti kuyafanya mara baada ya maiti kurejesha roho yake kwa Mola wake, nayo ni tumesema kwamba kwanza ni kufunika macho yake, pili kuendelea kumwombea dua ya maghfira na rahma, tatu kumfunika shuka ambayo itafunika kiwiliwili chote kutoka kwenye miguu, nyayo hadi utosini. Ama yule ambaye tumesema amehirimia hija, basi hukumu hii ya kumfunika uso na kichwa haipo, yeye ataachwa vile vile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu huyu aliyekufa katika hali ya kwamba amehirimia hija atafufuliwa katika hali ya kwamba analeta talbia, yani labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Halafu tukazungumza vile vile kwamba kinachotakiwa ni kuharakisha mazishi ya marehemu, na tukisema kuharakisha, sio vile kama ilivyozoewa kumlaza maiti nyumbani siku tatu nne eti kwa madai ya kungoja ndugu wa marehemu. Hii inakwenda kinyume na yale aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, asri'u bil janaza, harakisheni, muharakishe maiti, yaani kumfanyia yale yanayostahili kufanyiwa haraka inavyowezekana. Kwa hiyo tukasema kwamba katika jumla ya mafundisho ya Mtume ya kuharakisha maiti ni kumzika pale ambapo wamekufa, katika mji ule ambao wamekufa au kijiji kile kile, maadamu kuna Waislamu katika eneo lile. Ni haramu isiyo na shaka kuhamisha maiti, kumtoa katika mji aliyokufa kumpeleka kijijini, au kumtoa kijijini kumpeleka mjini, maadamu sehemu ile aliyokufa kuna Waislamu ambao wanaweza wakamhudumia maiti yule kwa kumfanyia yote yale manne yanayowajibikia wale Waislamu, nayo ni kwanza kumuosha maiti,
pili kumtia katika sanda, tatu kumswalia, nne kumzika. Maadamu wapo watu japo wachache katika Waislamu na lipo eneo la kumzika katika sehemu ile aliyokufa, basi si ruhusa, ni haramu kumhamisha maiti kumpeleka sehemu nyingine, kwa sababu hii inakuwa ni kinyume na yale mafunzo ya kuharakisha jeneza. Haya tumeyasema jana na leo tunayakokoteza, kwa sababu Waislamu leo wamejiingiza katika balaa hili, ima kwa kujua kwa kusudi au kwa kutojua dini yao. Na bahati mbaya mashehe wetu wengi humu hawaelezi ubaya wa kuhamisha maiti kutoka mji hadi mji mwingine. Ndiyo maana imekuwa watu wengi katika mji wetu huu wa Tanga wanaokufa, maadamu wamezaliwa kijijini, ima Kichalikani au Monga au wapi Veru au Pangani, basi watu watajikusuru kwa kila njia kuhakikisha kwamba maiti yule wanamhamisha. Kwa kufanya vile, wengine wanaona ndio dini, wengine wanaona ni mila na desturi. Yaani mtu kama ikiwa atampeleka maiti wake kule alikozaliwa au kijijini kwake, ndipo ambapo eti inaonekana atakuwa amepata yule mtu labda mwisho mwema. Hii ni kinyume cha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni hasara katika dunia na akhera. Hasara katika dunia namna gani? Tumeeleza kwamba inawalazimu jamaa wa marehemu kuchangishana na kukodisha gari kwa ajili ya kubebesha maiti na kumpeleka huko alikotakiwa kuzika, na hii yote ni gharama. Na wenye magari siku zote ukimpa magunia ya mchele apakize, itakuwa nafuu kuliko kumwambia nina maiti, kwa sababu ishakuwa ndio nafasi, fursa ya bwege mkomoe, ndio maana yake. Na watu washakuwa ni tabia zao zile. Kwa hiyo mtu akiwa na gari yake, kwa pesa yoyote wako watu wako tayari kutoa. Ni hasara, hasara inawafika Waislamu wetu. Ndio maana ukakuta Waislamu wetu humu wengi hawaendelei, kwa sababu mtu akinyanyuka katika koo fulani kimaisha, basi ndio anayetegemewa kufanya mambo kama haya. Ataambiwa gharama za kusafirisha maiti nzako bwana, 100,500. Mmeona maiti anakufa Moshi KCMC, watu wanajikusuru kupeleka mapesa kukodisha gari au gari Moshi, 50,000, 60,000, 80,000 zinakatika. Halafu wakifika Tanga ambiwa apelekwe tena Moa au Sambaani au wapi, 120,000 tena. Niambie, Waislamu wataendelea lini? Badala ya kumshughulikia maiti wakati wa uhai wake, pengine alikuwa anahitaji dawa, daktari kaandika, hakuna mmoja anayeshughulika, lakini akishakufa tu basi mapesa yote wanayatumia. Tumesema jamani, haya ni mambo wachilia mbali sunna. Sisi Ansaru Sunna tunasema haya ni mambo kinyume na sunna ya Mtume, lakini hata watu wafuasi wa madhehebu pia wanajua kwamba kwa madhehebu ya Kishafii pia ni haramu. Tumenukulu maneno ya mwanachuoni jana, mwanachuoni wa madhehebu ya Kishafii, mwanachuoni mkubwa al-Imamu Nawawi, katika kitabu chake Al-Adhkar ametaja uharamu huu kwa mujibu wa madhehebu yake. Anasema, nitarudia kukumbusha kwa sababu jambo lenyewe ni ovu. Wa idha awsa bi an yunqala ila baladin akhar la tunaffadhu wasiyatu, marehemu kabla ya kufa akihusia azikwe katika mji mwingine, eti kwa sababu labda kuna baba yake kafa kule, basi asema na mimi nikazikwe Moa kwa sababu baba yangu kafa kule, nataka kaburi langu liwe ubavuni mwa baba yangu au mama yangu. Akihusia hivyo, wasia huo haukubaliwi, unachaniliwa mbali. Fa inna an-naqla haram, kwani kuhamisha ni haramu.
على المذهب الصحيح المختار الذي قاله الأكثرون. Katika madhehebu yetu ambayo ni sahihi, yani katika usahihi wa madhehebu yetu juu ya masala haya, jambo ambalo limechaguliwa na maimamu wengi au wanachuoni wengi katika madhehebu haya, wasarraha bihi almuhaqqiqun, na limewekwa wazi na watafiti katika wanachuoni. Kwa hiyo ndugu zangu, asili ya kulikumbusha ni jambo ambalo limetia hasara jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo ni wajibu wa Muislamu kulikataza. Hisba lazima ifanye kazi. Munkar yakiuona uzuie. Kama ni baba yake amekufatanga, lazima azikutanga, asikubali. Haidhuru afe katika kuitetea sunna hii ya Mtume, kwa sababu akifa katika hali namna hii atakufa shahidi. Maana yake mtu akifiwa na baba yake ana haki zaidi ya maiti. Asikae akangoja maneno ya watu au akaogopa wanadamu, kwa sababu ridhaa za wanadamu hazimpelekei mtu popote. Kinachotakiwa mtu amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pote ni mbali, kama atagombana na watu wote. Wengine wanasema mimi sikubali kugombana na watu wangu kisa kusafirisha maiti. Maadamu mila yangu watu wapeleka, ya nini ngombane na watu? Wako watu wengine wasema maneno namna hiyo. Yaani uko tayari kumridhisha mwanadamu kuliko Allah, ni hasara kubwa sana. Na wengine wanaogopa, hawaendi wao kuzika mababa zao wakihamishwa kupelekwa sehemu nyingine, lakini wanatoa chango. Ukishatoa chango ya gari, basi sawa na wewe umekwenda. Maana yake umesaidia jambo ovu, na Mwenyezi Mungu amesema wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, na wala msishirikiane juu ya dhambi na uadui. Leo ndugu zangu, tutaendelea na yale ambayo anafaa kufanyiwa maiti mara anapokufa. Jambo jingine ambalo vile vile tulilikumbusha katika darasa ya nyuma na leo tumelirudia, an yubadira ba'dhum liqada'i daynihi min mali. Jambo la kwanza ambalo wanatakiwa wafanye wale waliomzunguka katika jamaa zao ni kuhakikisha kwamba madeni ya maiti yanalipwa. Na hili tulilisema nyuma, twalirudia tena kwa sababu maiti wetu kishakufa sasa. Pale tulizungumza habari ya wasia tu wa yule marehemu. Leo twazungumza kishakufa na ana watu kawaacha, na yeye ana deni. Kwa hiyo jamaa zake wakimbie katika kulipa madeni haraka. Walau ata alayhi kulli, hata kama ikiwa mali yote ambayo ameiacha ina madeni, basi yalipo yote. Fa in lam yakun lahu malun fa ala dawlati an tuaddi anhu in kana jahida fi qada'i. Kama ikiwa amekufa katika hali ya kwamba hana mali, basi dola ya Kiislamu isimame katika kusaidia kulipa madeni ya marehemu. Faida ya kuwa na dola ya Kiislamu, jamani. Waislamu hatuwezi kufanya mambo yetu bila kuwa na dola, ni muhimu. Dola ya Kiislamu ni muhimu. Kama tuna dola ya Kiislamu, wale ambao wameua kwa bahati mbaya wanakuwa na madeni wale. Dia ya mtu aliyeua ni ngamia 100. Watu wengi hawawezi kulipa. Ni nani aweza kulipa? Hata jamaa watashindwa kulipa. Yaani dia ya mtu aliyeua mtu mmoja kwa bahati mbaya, ima kwa kumpiga dafurao au kwa kumuua kwa bahati mbaya, anatakiwa kisheria alipe ngamia 100. Si rahisi, ni mali nyingi sana ngamia 100. Jamaa zake watakiwa wasaidie kulipa. Lakini kwa hali ya umaskini iliyopo hivi sasa, waweza wasilipa. Lakini dola ya Kiislamu, sunduku nani, baitul mali, inasaidia kuwapa watu namna hii, kuwasaidia kuwapa ghurama watu wanaomdai marehemu au mtu ambaye anadaiwa. Fa in lam taf'al wa tatawwa bidhalika ba'dhum jaza. Ikiwa dola haitofanya hivyo, kama hivi sasa hakuna dola ya Kiislamu, kwa hiyo masulia mara nyingi yanabaki kwa matajiri katika jamii ya Kiislamu.
wakijitolea kufanya hivyo inajuzu, bali ni kheri kwao kufanya hivyo, wanapata thawabu nyingi sana. Kuna hadithi nyingi ambazo zinabainisha uhakika wa maneno haya, ndefu sana, lakini kwa kuchelea urefu wa somo hili hatutozitaja hadithi zote, bali tutataja hadithi moja tu iliyopokewa na Sa'd ibn al-Atwal radiyallahu anhu. Anasimulia, anasema anna akahu mata wataraka 300 dirham. Anasema ndugu yake alikufa akaacha dirham 300, wataraka iyala, na akaacha watoto. Kala faharattu an umfikaha ala iyalihi, mimi nikataka kumlishia wanawe. Kala faqala linnabi sallallahu alayhi wasallam, mtume akaniambia inna akhaka mahbus bidaini. Fadhahabtu faqadaitu anhu thumma jitu, nikaenda nikalipa madeni kisha nikaja. Qultu, nikamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, qad qadaitu anhu illa dinaraini idda'atuhuma imra'atun wa laysat laha bayyina, nimelipa madeni yote isipokuwa dirham mbili tu ambazo amedai mwanamke mmoja kwamba alimdai marehemu, mimi sikumlipa kwa sababu alikuwa hana ushahidi. Asema tu mimi nilimkopa marehemu lakini hana ushahidi. Qala a'tiha fa innaha muhiqqa, mtume akasema mpe, huyo mwanamke anastahili kulipwa. Mtume anashuhudia ukweli wa yule mwanamke, kwa hiyo akawa yule bwana akaenda akamlipa yule mwanamke. Kwa hiyo hii inaonyesha na hadithi nyingi ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam hata alikataa kuswalia maiti kwa sababu ya mtu alikuwa na deni. Hadithi ndefu nyingi, na hadithi nyingine ambazo zinaonyesha kwamba maiti anaweza kaadhibiwa kama ikiwa atakufa katika hali ya kuwa na madeni ya watu, na kwamba ikiwa atalipiwa basi adhaba ile itamtoka. Tunaendelea na mambo ambayo yanajuzu kufanyiwa maiti na wale waliohudhuria mauti ya mtu. Jambo ambalo linajuzu, jambo la kwanza, mara baada ya kifo cha yule mtu linafaa kufanywa na aqaribul mayit, na jamaa na marafiki wa maiti. Yajuzu lahum kashful wajhi al-mayit wa taqbilu, inajuzu kufunua uso wa maiti. Tumesema kwanza afunike, lakini inajuzu kufunua uso wake. Watakbilu, na kumpiga busu. Walbukau alayhi 3 ayyam, na kumlilia, yani kwa huzuni iliyomfika mtu jamaa marehemu, inajuzu kwake kulia 3 kuomboleza kifo cha yule aliyekufa. Wa fi dhalika ahadith, na haya na ushahidi wa hadithi nyingi, tutazitaja baadhi yake. Anasema Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala lamma kutila abi, baba yangu alipouliwa. Nakumbuka baba yake Jabir, yani Abdullah, ameuliwa katika vita ya Uhud. Sasa anaelezea habari za kifo cha babake. Alipouliwa baba yangu, ja'altu akshufu al-thawba an wajhihi wa abki, ni alipokufa baba yangu nikafunua nguo ile aliyofunikwa baba yangu uso wake, nikaanza kulia. Wanahauni, watu wakanikataza. Wanabiyu la yanhani, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakunikataza. Tendo hili katika istilahi ya wanachuoni wa hadithi wanaliita ni takrir, yani tendo limefanywa na mtume sallallahu na sahaba mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye hakulikataza, inakuwa ni kama amelifanya. Kwa hiyo ni sunna, bali tutaona mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam pia kalifanya katika
hadithi nyingine. Fa amara bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam farafa faja'alat ammati Fatima tabki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha aondoke, halafu akaja ammati yake Fatima akawa analia. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam tabki au la tabki, akamwambia Fatima lia au silie. Ma zalatil malaikatu tudilluhu bi ajnihatiha hatta rafa'tumuhu. Mlie au msilie, mjue kwamba huyu mtu kafunikwa hivi sasa na mbawa za malaika. Ni shahidi, amekufa katika vita. Mwenyezi Mungu mashahidi anawapa daraja, hasa huyu Abdullah ibn Jabir amekuwa mtu wa kwanza kufa katika vita ya Uhud. Katika fadhila zake Mwenyezi Mungu kateremsha malaika wakawa wanamtia kivuli marehemu huyu kwa mbawa zao. Na haya ameyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika macho yake, watu wengine hawakuyaona. Akbala Abu Bakar radhiyallahu anhu, katika hadithi nyingine iliyopokewa na Bi Aisha anasema, akbala Abu Bakar radhiyallahu anhu ala farsihi min maskani hatta nazala fadakhala ala almasjid. Siku aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar alitoka nyumbani kwake akaenda mpaka msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Umar yukallima an-nas, na Umar alikuweko msikitini anazungumza na watu. Falam yukallima an-nas hatta dakhala ala Aisha. Mnajua Mtume alikufa chumbani kwa Bi Aisha, ubavuni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chumba au nyumba ya Mtume ilikuwa inapakana na msikiti wa Mtume. Kwa hiyo akaingia msikitini, kulikuwa na mlango wa kuingia nyumbani mwa Mtume. Moja kwa moja akaingia kwa binti yake Aisha, ambaye alikuwa ndiyo mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatayamama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwendea akamlenga akamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa musajjia biburda habara. Akawa Mtume alikuwa kishafunikwa na shuka nzito. Fakashafa an wajihihi, akamfunua uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma akabba alayhi faqabbala, kisha akamwelekea akamuinamia Mtume akambusu katika paji lake baina ya macho mawili, yani sehemu hiya. Thumma baka, kisha akalia. Faqala bi abi anta wa ummi ya nabiy Allah, na apa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, la yajma'u Allahu alayka mautataini. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na apa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakukusanyia mauti mawili hakukusanyia. Amma almautatu allati alayka faqad mittaha, hakika yale mauti ambayo ndiyo hasa uliyokusudiwa, basi ndiyo haya ambayo umeshakufa. Haya maneno sasa ya kumridhisha mwenyewe Abu Bakar radhiyallahu anhu, yani kumtia taslia moyo wake, kupata yakini katika moyo wake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa kweli kweli. Wa fi riwayatin laqad mutta almautata allati la tamutu ba'daha, anasema hakika umekufa mauti ambayo hutokufa tena baada ya mauti haya. Katika hadithi hii, pamoja tuna kwamba tunajifunza kwamba kumbusu maiti inafaa, lakini pia ni hoja kwa wale watu wanaosema Mtume hajakufa mpaka leo. Wako watu wanasema Mtume hajakufa, tena azunguka humu yumo, mara tukifanya maulidi hapa akaja na anakula na chai, mara akiingia mahala fulani viodosi yumo. Na sasa Abu Bakari anakanusha haya maneno, anasema kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekufa mauti ambayo hakuna mauti mengine baada ya hapo. Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi kabisa kwamba Mtume amekufa na amezikwa Madina. Hakuna tena mauti mengine ambayo amekufa Mtume au atakufa Mtume. Maana wale wanaosema Mtume yuhai wanaamini labda atakuja kufa tena siku nyingine, au labda hafi tena. Huyu sijui atakuwa amebeba sifa gani za uungu au nani.
lakini Abu Bakar radhiallahu anhu anabainisha wazi kabisa kwamba Mtume umekupa mauti ambayo hutokufa mengine. Ndio haya haya, sijui tumeelewana jamani. Hadithi hii inabainisha mawili: kwanza, uhalali wa kumpiga busu maiti; pili, inatupa dalili yenye nguvu kwamba Mtume amekufa na hatokufa tena mauti mengine zaidi ya yale, na yuko kaburini Madina amezikwa. Wako wengine wanaosema wampenda Mtume, ukisema maneno hayo ambado unaona wamchukia Mtume, wale wanasema Mtume kafa. Haya, Abu Bakari ndio kasema maneno haya. Kama Abu Bakari ndio Answari au Wahabi, haya tukubali, lakini hii ndio hakika ambayo imethibiti katika hadithi. Halafu na yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kufa kwake, inasimuliwa Nabii Aisha anasema, anna an-nabiyya dakhala ala Uthman ibn Madhun wa huwa mayit, kaingia kwa sahaba mmoja anaitwa Uthman bin Madhun katika hali ya kwamba ameshakufa. Fakashafa an wajhihi, akamfunua nguo usoni mwake pale. Thumma akabba alayhi faqabbalahu, kisha akamuinamia akambusu. Wabaka hatta raitu dumua tasila ala wajnataihi, asema Bi Aisha, nikamuona na baada ya kumpiga busu yule sahaba akawa analia Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi mpaka akawa yanamwanguka katika mashavu yake. Hii ni dalili ya wazi kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kitendo hiki na masahaba wamekifanya. Kwa hiyo si vibaya baada ya kumtia sanda maiti akaachwa sehemu ile kwanza, wakaja jamaa zake wa marehemu wakampiga busu, wake kwa waume, inafaa, ni jambo liko wazi, watu hawalijui, na sisi tunahuisha sunna hii, tukiifanya inaonekana ni vituko, lakini kumbe ni sunna imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu jambo jingine kuhusiana na kilio, kilio kinaruhusiwa lakini sio zaidi ya siku tatu. Kilio kwanza kisiwe ni kilio cha maombolezo, kile cha mayoyo, tutaona uharamu wake. Halafu kilio chenyewe kisiwe cha kudumu zaidi ya siku tatu. Kwa nini? Kwa hadithi iliyopokea na Abdullah ibn Jafar radhiallahu anhu, anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam amhala ala Ja'far thalatha an ya'tiyahum thumma atahum faqala, jamaa zake Ja'far walipofelewa na baba yao Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaendea siku ile ile kwanza aliyokufa, au kwenda kulala Tanga kama watu wanavyofanya, kawaendea siku ya tatu, akawaambia la tabku ala akhi ba'da al-yawm. Siku ya tatu ndio amekwenda kuwapa pole, anawaambia kuanzia leo si ruhusa tena kulia kumlilia ndugu yangu huyo alikufa, si ruhusa. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili kwamba haifai kuendeleza maombolezo ya vilio na mengineyo yanayohusiana na maiti baada ya siku tatu. Mambo mengine ambayo ni wajibu kwa maiti kufanyiwa na jamaa zake, mambo mawili muhimu. Kwanza, kuwa na subira na kuridhia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alivyotukumbusha katika suratul Baqara aya 155 mpaka 157. Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wanaksim min al-amwali wal-anfusi wal-thamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Mwenyezi Mungu anatukumbusha waumini kwamba atatupima na mambo tofauti, atatuletea mitihani na mambo mbalimbali yakiwemo hofu anaweza katia katika nchi zetu na nyoyo zetu, ima za vita au balaa nyingine zote, hofu zitaingia katika jamii zetu. Wa nafsi min al-amwali wal-anfus, na upungufu wa mali na nafsi,
kwaweza kukaingia misiba ya majanga ya ukame, mali zikaangamia, mashamba na bidhaa, au mioto ikawaka ikaunguza mali ikapunguza, au vita ikawa sababu watu roho zao kufa, na matunda yani nani yale yaliyozalishwa kutokana na mimea. Wabashiri sabirin, basi wabashirie wale ambao ni wenye kusubiri. Watu gani wenye kusubiri? Ni wale ambao wakifikwa na msiba wanasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sisi tumetokana na Mola wetu na sote tutarejea kwake. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu atawaombea au atawatakia rahma na maghfira, na hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameongoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza haya yaliyopo katika Qur'ani, siku moja inasimuliwa na Anas ibn Malik, marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimra'atin inda qabrin wa hiya tabki, alipita makaburini akamkuta mwanamke mmoja analia kaburini, alilia maiti wake pale kaburini. Faqala laha, Mtume akamwambia yule mwanamke, ittaqillah wasbiri, mche Mwenyezi Mungu wewe mwanamke na subiri. Faqalat ilaika anni, ilaika anni, toka huko. Yule mwanamke alia amwambia Mtume, toka huko, niondokee mie. Fa innaka lam tusab bi musibati, wewe hujapatwa na msiba kama niliopatwa na mimi, toka huko. Amwambia Mtume, hana habari, lakini kama yule alikuwa ni mtume. Kala walam taarifu, mpokezi wa hadithi anasema alikuwa hajui yule mtu kama aliyepita alimwambia ni mtume. Faqila laha huwa rasulullah, akaambiwa bwana yule ni mtume. No, la haula la quwwata. Fa akhadhaha mithlu al-maut, akalichukulia lile tendo kwa ujumla alilofanya kama ni mauti yamemfika. Kumjibu kijeuri namna ile mtume, hebu niondokee mie. Wanawake unawajua, mara nyingine wakikosa subira, hata ukimpoza basi itakuwa matusi. Hebu subiri, ah, toka mie babu, wewe hujafiwa nini? Ndio ilivyo mpaka leo maneno ya wanawake. Aweza akapiga mayoe ya kufuru, akaanza kumtukana Mungu, umeninyang'anyia mwanangu, sijui nini. Ukaja wewe bwana, subiri wewe mwanamke, ah, toka wewe, wewe babio hajakufa ndio maana. Kwa hiyo hali ya wanawake ndio namna hii mara nyingi. Alipoambiwa kwamba huyu ni mtume, kweli alihuzunika, kaona kama alifikwa ni msiba. Faatat baba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamwendea mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam tajid indahu bawabin, alipofika hakukuta walinzi, kama vile mnavyoona leo wafalme lazima ukifika waulizwa kwanza, wewe nani, wataka nini. Hakukuta walinzi nyumbani. Akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah inni lam a'rifu, mimi sikujua ya Rasulullah kama ni wewe, nisamehe sana, sikujua kama ni wewe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sabra inda awwal sadama, hakika kumbuka na kukumbusha tena ujue kwamba subira ni pale unapopata dharba, unapopatwa na msiba, unapopatwa na janga, pale pale linapokufika lile jambo ndipo ambapo ndio mahala pa kusubiri. Hii ina maana gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha Waislamu wote kwa ujumla kwamba pale mtu anapopatwa ni msiba ndipo anatakiwa asubiri, asibabaike pale akakufuru akafanya mambo ambayo yamekwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Mtume anatukumbusha sallallahu alaihi wasallam kwamba subira inahitajika sana wakati mtu akifelewa na wanawe, kwani mwenye kufelewa na wanawe ambao hawajafikia umri wa balehe, Mwenyezi Mungu anampa ujira mkubwa sana, na kuna athari hadithi nyingi sana ambazo zinasimulia zinahakikisha haki hii ambayo mtu anaipata kwa kufelewa na wanawe wadogo. Anasema katika hadithi ya kwanza kwamba la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatu min alwaladi fa tamassuhu an-nar,
hata felewa mtu katika Muislamu yoyote na watu watatu katika watoto wake, halafu akaguswa na moto. Angalia fadhila kubwa hiyo. Mtu maadamu atakufa Muislamu katika hali ya kwamba alikushafelewa na watoto watatu wadogo, basi moto hautomgusa. Ina maana atakuwa mtu wa peponi. Halafu anawaelezea wanawake ambao ni wengi hawana subira. Anasema ayyuma imra'atin mata laha thalathatu min alwaladi kanu hijaban min an-nari. Mwanamke yote anayefelewa na watoto watatu wadogo, basi watakuwa ni kinga kwake na moto siku ya kiyama. Mwanamke mmoja akamuuliza Mtume, wathnani, je wawili? Maana wewe umetaja watatu, je wawili? Akasema wathnani, na wawili pia. Labda huyu alifelewa na watoto wawili, na wawili pia ukifelewa utapata pepo. Halafu jambo jingine ambalo mtu anatakiwa kulifanya, bali hadithi za huku nyingine zinasema hata kipenzi chake, mtu mkewe au mtu anayempenda akafelewa naye akasubiri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atapata pepo. Mtu ambaye anampenda akaweza akasubiri akataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu kwa subira yake, basi Mwenyezi Mungu atampa pepo. Kwa hiyo subira inayotakiwa ni ile aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu anachotakiwa kukifanya kingine ni kufanya al-istirja, mtu wa karibu ya maiti au mtu anayepata habari za mauti. Istirja ni kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ukipata habari za msiba tu usianze kumaka kafa na nini. Ukiletewa habari za msiba, kitu cha kwanza sema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Au mtu mwingine aliyetoa habari za msiba anza kupiga mayowe, jamani, hakuna. Kinachotakiwa ni kusema maneno haya, halafu unaongezea baada ya hapo unasema Allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairan minha. Sema Mwenyezi Mungu. Angalia sasa, ibada inatakiwa kila mahali. Ukipatwa na msiba ukumbuke kwamba nyinyi nyote mmetoa kwa Mola wenu. Halafu uombe Mwenyezi Mungu akulipe ujira wa msiba ule. Useme Mwenyezi Mungu, nilipe katika msiba wangu huu, halafu uniletee aliyekuwa bora kuliko huyu. Na hili linapatikana katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi sana, ambazo hatutozitaja zote. Lakini jambo nyingine la kimsingi ambalo tunatakiwa tulijue, na imebidi niliseme leo kwa sababu ya inaonekana maelezo ya kitabu marefu na nyakati zinakwenda mbio za mwezi wa Ramadhani. Haiwi ni nje ya subira endapo mwanamke atajizuia kujipamba. Ule kujipamba, kujizuia, haiambiwi kwamba kama vile ilivyokuwa haitakiwi kulia, basi mtu anaona kwamba ikiwa mwanamke amejizuilia kunani, haiambiwi kwamba ameacha kusubiri. Ni halali kwake kujizuia, inajuzu kwake kujizuia kujipamba katika muda maalumu anapopatwa na msiba. Lakini basi tutaangalia haya maneno yana maelezo. Ikiwa ni mumewe, basi anaweza akajizuia na mapambo katika muda ule ambao ni miezi minne na siku kumi, yani eda ya mwenye kufiwa. Lakini basi kama ikiwa atakuwa aliyekufa si mumewe, ni ndugu yake au mwanawe, basi anaweza hata kujipamba. Mwanamke tunazungumza, kujipamba kwa kujitia manukato hata siku ile ile ambayo amefelewa, inaweza. Kama aliyefelewa si mumewe, tulisikie kwa makini hili, kwa sababu watu wetu humu ndani akifelewa, hata kama mbabake, mwanawe, sinani wake wa mbali, siku 40 watu hawafanyi sherehe, hawafanyi lolote, wajitia masinzi, kujitia uthuri ni haramu, wengine wajifunga makaniki, wakajitia vizingitini humo sijui kwenye nani hii, wakakaa hawazungumzi na mtu, wala waume zao hawatakuonana nao. Tutaona namna gani sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyotufundisha.
Kwanza ni hadithi iliyopokewa na Zainab binti Abi Salam, anasema dakhaltu ala ummi habiba zawji nabii sallallahu alaihi wasallam faqalat, nilikwenda nyumbani kwa ummu habiba mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye ummu habiba akasema nimemsikia mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayyitin fawqa thalathin, haiwi halali kwa mwanamke mu'min akawa ameweka msiba wa maiti zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashara, isipokuwa msiba wa mumewe ndio anaweza akaweka msiba miezi minne na siku kumi. Thumma dakhaltu ala Zainab binti Jahsh, kisha nikaingia chumbani kwa Zainab binti Jahsh, hina tuufia akuha, wakati alipofelewa na ndugu yake alipofelewa naye wa kiume, akamwendea huyu mwanamke Ummu Salama Zainab binti Abi Salam, anasema fada'at bi tibin famassat, nimeingia pale kwa Bi Zainab kafiwa na kaka yake, yeye akaitisha uturi, yule Zainab kaitisha uturi. Thumma qala ma liya bitibi min haja, mimi sina haja ya uturi hivi sasa, ghaira anni sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul fadhakarat alhadith, lakini mimi nimemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akataja ile hadithi kwamba haiwi halali kwa mwanamke ambaye anaamini Mwenyezi Mungu akakaa na msiba zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo yeye siku ile ile akajipaka uturi, kuonyesha kwamba kujipaka uturi ni halali, si jambo ambalo ni haramu, kinyume cha watu wengi wanapofanya, hasa wanawake. Jambo jingine, kama ikiwa lakini kama amefelewa na asiyekuwa mumewe kama vile mwanawe, basi inafaa wachilia mbali uturi, bali hata siku ile ile aliyokufa mwanawe yeye akafunga unyumba na mumewe. Hili laweza likafanywa na wanawake wa leo? Sasa nitawaelezeni kisa ambacho kimethibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutachelewa kidogo, haidhuru kwa ajili ya hiki kisa muhimu, na tuendelee na mambo mengine kwa sababu mengi. Anasema Anas, anasimulia habari ya mama yake. Mama yake alipofelewa na mumewe, qala Malik Abu Anas limra'ati Ummu Sulaym wa hiya Ummu Anas inna hadha ar-rajul yani an-nabi yuharrimu al-khamra fantalaka hatta ash-sham fahalaka hunaka fajaa Abu Talha, anaelezea habari ya mumewe huyu mama yake Anas kwamba alikuwa anazungumzia habari za mtume aliyeharamisha pombe, halafu akasafiri akaenda Sham mume wa mama yake Anas, yani baba yake akaenda Sham Syria wakati huo, ikawa ni sababu ya kufa yule bwana kule, akafa huko. Akaja bwana mwingine Abu Talha akamchumbia, baada ya kumaliza eda yule mama yake Anas, akamchumbia mama yake Anas bwana mmoja anaitwa Abu Talha. Lakini basi Abu Talha akaambiwa hivi na yule mwanamke, faqalat ya Aba Talha ma mithluka yurad walakinnaka mru'un kafir, akamwambia yule mama, akamwambia yule mwanamme, mtu kama wewe si mtu wa kukataliwa posa, lakini wewe ni mtu kafiri. Hilo tu ndio linonifanya mimi nikukatae, wewe si wa kukataliwa posa lakini wewe ni kafiri, basi hilo ni sababu. Na mimi ni mwanamke Muislamu, la yasluhu li an atazawwaju, mimi siwezi kuolewa na wewe, mi mwanamke Muislamu siwezi kuolewa na wewe kafiri. Famadhaka dahara, kitu gani hicho unachotaka? Labda akasema as-safra wal bayda, labda wataka mapesa wewe, dhahabu na fedha. Amuulize, anasema qalat fa inni la uridu safra wala bayda, sitaki dhahabu wala fedha, mimi uridu minkal islam,
ninachotaka kwako wewe ni Uislamu. Angalia wanawake waumini walivyo leo, wanawake zetu kina Maryam, kina Fatima, akijiwa na Joni maadamu ana pesa, ana kirikiri, ana kitu gani sijui beba huko ana nini, maadamu ana mapesa chungu nzima hawezi kumkataa. Dada zetu wengi wameolewa na makafiri, au si kweli jamani? Dada zetu wengi wameolewa na makafiri kwa sababu wanawake zetu hawana imani, hawana dini. Uridu minka al-islam fa in tuslim fa dhaka mahari, ukisilimu basi hayo ndio mahari yangu. Anamwambia sharti la mahari, mimi ninaweka sharti, ukisilimu basi hayo ndio mahari yangu, sitaki fadhahabu wala fedha, wala as'aluka ghaira, wala sitokutaka chochote katika mali. Qala faman li bidhalik, faqalat laka bidhalika rasulullah, haya nisilimu vipi kwa nani? Akamwambia nenda kwa mtume ukasilimu. Nikaa na masahaba zake. Falamma ra'ahu qala, alipomuona Abu Talha, mtume alipomuona Abu Talha akasema, ja'akum Abu Talha ghurratul islam baina aynayhi, anawajieni Abu Talha nuru ya Uislamu inaonekana katika paji lake la uso. Angalia mtume alikuwa anajua sura za watu na psychology, huyo anakuja tayari nuru ya Uislamu anayo katika uso wake. Fa akhbara rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qalat um Sulaim fatazawajaha ala dhalik, akamweleza habari zote za um Sulaim kwamba nitaka kumwoa, akaniambia lazima nisilimu na hayo ndio mahari yangu. Mtume akamsikiliza, mwisho akamsilimisha, ikawa ndio mahari yake, akamuoza kwa mahari ya Uislamu. Nini tunajifunza kabla hatujaendelea na kisa? Kuna watu, baadhi ya watu vijana wengine hata ni Ansari, wanasema mtu akisilimu kwa sababu ya ndoa basi ndoa ile mbatili. Hii kisa kinaonyesha ndoa sio batili, kwa sababu mtu akitamka shahada tu ni Muislamu. Hatuwezi kujua yaliyoko moyoni, tunamwachia Mola. Wengine wanakataa kuozesha ndoa hizi, wasema huyu bwana kaoa kwa sababu ya mwanamke tu, huyu tayari Abu Talha kaoa kwa sababu gani? Ya mwanamke. Lakini amesilimu ni sharti la mahari yake, halafu Uislamu wake ukawa mzuri, imani ikazidi kuongezeka katika moyo wake. Kwa hiyo sio lazima kwamba kila anayesilimu ni mnafiki. Kweli yaweza ikawa ni sababu mwanamke. Wengine masahaba wamesilimu kwa sababu ya mali, lakini imani zao zikageuka, zikawa zinazidi kukakamaa na kuwa kubwa kadri siku zinavyoendelea. Mfano ni huyo Abu Talha. Kisa kinaendelea, fama balaghana anna maran kana adham minhu annaha radiyat alislam mahra, haijafikia zama yetu kuona thamani ya mahari ilikuwa ni kubwa kama thamani ya mahari haya aliyoolea Abu Talha. Yaani mtu kugeuziwa Uislamu kuwa ni mahari tuliona ni jambo kubwa sana. Fatazawajaha wa kanat imra'atun mulihat al-ainain fiha sigharun fakanat ma'ahu hatta ulida lahu bunay, akakaa naye Abu Talha katika wema mpaka akazaliwa mtoto kwa kupitia maisha yao ya ndoa yake. Wa kana yuhibbuhu Abu Talha hubban shadida, yule mtoto ikatokea anapendwa sana na baba yake Abu Talha yule mtoto. Hapa pana kisa ndio cha kuzingatiwa hapa, msikilize kwa makini. Wa maridha sabii maradhan shadida, siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam akauma nani, yule mtoto akaumwa maradhi makali sana, na yule baba mtu anampenda sana yule mtoto. Watawadha Abu Talha limaradhihi, akababaika sana Abu Talha, akanyongeka sana juu ya maradhi ya mtoto yule. Fakana Abu Talha yakumu salati lghadati yatawadha, anasimama swala mbalimbali za usiku, anaswali na kuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wayati nabiya fayusalli maahu, na anamjia mtume anaswali naye kumwombea yule mtoto. Wayakunu maahu ila karibin min nisfi nahari, mpaka karibu na usiku na mchana, yani karibu na nusu ya mchana, wanaswali kumwombea yule mtoto.
wayajiu yakilu wayakuli, ili mradi ilikuwa maisha yake yalikuwa yameingia unyonge kwa mtoto yule. Falam yaji ila salati al-atama fantalaka Abu Talha ashiyata ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, siku hiyo wakati anaumwa usiku wake katika sala ya nanhi akenda kaswali na mtume msikitini kwake, sala ya Aisha. Wa fi riwayati ila al-masjid, yani msikitini ilikuwa. Wa mata sabi, bahati mbaya yule mtoto akafa, mtoto wa Abu Talha akafa nyumbani kwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim akasema maneno haya yafuatayo: la yan'iyanna ila Abi Talha ahadun ibnahu hatta akunu ana alladhi an'ahu la, hatomueleza Abu Talha habari za kifo cha mwanaye yeyote isipokuwa mimi. Kaeka azma hiyo yule mama Ummu Sulaim. Fahayyati sabi, akamwandaa yule mtoto. Fasajjata alayhi, akamfunika na shuka. Wawadhaatuhu fi janibil bayti, akamweka pembeni mwa nyumba yule marehemu yule mtoto. Wajaa Abu Talha inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hatta dakhala alayha, akamjia Abu Talha yule mama sasa baada ya kutoka kwa mtume, akamjia mkewe nyumbani kwake. Wa ma'ahu nasun min ahli almasjid min ashabi, akaja na marafiki zake katika wenzio alikuja nao msikitini, akaja nao nyumbani. Akamuuliza yule mama, kaifa ibni, yukoje mwanangu hali yake? Faqalat ya Aba Talha ma kana mumbushtaka askana minhu saa, tangu augue huyu mtoto hakuwa mtulivu, ana raha kama sasa. Abu Talha ambiwa maneno, katulia kweli kweli hivi sasa. Arju an yakuna kad istaraha, nataraji ametulia sana hivi sasa, amestarehe. Fa atathu bi ashai, akamletea chakula chake cha usiku. Faqaribathu ilayhim fataashaw, akawakaribishia chakula wale wenziwe, wakala pamoja wote na wale marafiki zake Abu Talha. Wa kharaja alqaum, watu wakatoka wakaenda zao majumbani, akabaki Abu Talha na mkewe. Qala faqama ila firashi fawada rasa, akaenda kitandani kulala Abu Talha. Wakati huo mtoto kafichwa yuko pembeni mwa nyumba. Habari aliyopewa Abu Talha kwamba mtoto katulia sana, angalia lugha ya kibalagha, katulia sana, na maana gani? Anajua yule mwanamke, lakini anamficha yule mumewe. Thumma qamat, haya sasa maneno ya kuzingatiwa. Yule mwanamke kalala naye yule mumewe, akasimama. Fatatayyabat watasannat lahu ahsan ma kanat tasna'u qabla dhalik, akaanza kujibobeka mauturi yule mwanamke, akajipamba kuliko siku yoyote katika siku alizowahi kujipamba. Kisha thumma jaat hatta dakhalat ma'ahu alfirash, akaenda naye kitandani, akalala naye kitandani. Fama huwa illa an wajada riha at-tayyib, yule mwanamume na uchovu wake wote akaanza kusikia harufu nzuri. Akaamka yule mwanamume, kana minhu ma yakunu min ar-rajul ila al-ahli, kama ilivyo kawaida. Rawi anasema mwanamume anayelala na mwanamke ambaye kajitia uturi. Falamma kana akhiru al-layl, akafanya aliyofanya na mkewe. Ilipofika usiku, mwisho wa usiku, qalat ya Aba Talha, mwanamke asema, keshamalizana naye shughuli zake yule mumewe, akamwambia ya Aba Talha, araaita law anna qauman aaru qauman aariyatan lahum, Aba Talha, waonaje kama kuna watu wamewaazima watu wengine kitu cha kuazimwa. Fasaaluhum iyaha, kisha wakadai kitu chao walichokiazimisha. Iyaha akana lahum an yamnauhum, je, wale waliowazimwa wana haki ya kukataa kurejesha hicho kilichowazimwa? Angalia maneno haya na maana kubwa. Faqala la, yule Abu Talha akasata, lazima warejeshe. Qalat fa inna Allah azza wa jal kana aaraka ibnaka aaria,
Kumbuka basi Mwenyezi Mungu alikuazima mtoto wewe. Sasa thumma qabadahu ilayhi. Sasa kamrejesha, kamchukua kile kiazimwa chake, kakichukua. Kwa hiyo je, ana haki ya kuchukua chake? Fahtasibu wasbir. Kwa hiyo omba Mola kwa Mola wako akulipe ujira wenye kufiwa na usubiri. Angalia maneno haya yasema maada gani sasa. Tayari kisha starehe na mmewe usiku kucha na mtoto maiti yuko pembeni. Faghadhiba, jamaa akapandisha mori sasa. Badala ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kaanza kubabaika. Alikuwa akimpenda yule mtoto maskini, kaja juu kweli kweli. Taraktani hatta idha waqa'at bima waqa'at bihi na'aiti ilayya ibni, yani umeniacha mpaka tukafanya tulioyafanya, halafu sasa ndo unanieleza habari za kifo cha mwanangu. Kakasirika kweli kweli yule bwana. Fastarja, mwisho ndo akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, akamshukuru Mola wake. Falamma asbaha ghtasala, ilipofika asubuhi akaoga. Thumma ghada ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akamwendea mtume sallallahu alayhi wasallam, akamweleza yote yale yaliyomfika usiku ule. Faqala rasulukuma, Mwenyezi Mungu awabariki kwa usiku wenu ule ambao mmeupitisha. Basi hadithi inaendelea ndefu sana, lakini inaonekana kwamba kumbe siku ile, usiku ule ambao mtume aliubariki, ilikuwa ni sababu ya Ummu Suleimu kudunga mimba ya mwana mwingine badala ya yule ambaye amekufa. Mtoto yule akakaa na mama yake tumboni miezi tisa. Alipozaliwa tu mtume akaenda akapelekewa habari, akaitwa yule mtoto, akatefinyanga nani hii tende, akatia mate yake mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akamrambisha yule mtoto. Yule mtoto akawa ni mtoto afdal katika watoto wa Kiansari wa Madina. Alikuwa mtoto shujaa, na inasemekana alitengeneza Uislamu, alikuwa amiri wa jeshi la Kiislamu. Akafanya aliyofanya, na akasaidia umma wa Kiislamu kiasi kikubwa sana, akauliwa shahidi mwisho. Kwa hiyo zingatio hapa, ndugu zangu, si hiki kisa chote kwa urefu, ni subira aliyofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam waislamu, hususan wanawake, jambo ambalo hivi sasa haliwezekani kwa watu ambao hawamwamini mtume kikweli kweli, wala hawampendi mtume kikweli kweli. Hakuna mwanamke ambaye ampenda mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye atashindwa kufanya mambo kama haya. Yule ambaye anampenda mtume kikweli kweli anaweza akayafanya, lakini mambo haya hayafanyiki leo kwa sababu watu hawampendi mtume. Na atakayefanya katika wanawake wa Kiislamu, basi ataonekana kinyago, atatukanwa, ataambiwa amevunja heshima ya mazishi, amefanya balaa lote. Ili mradi katika mambo ambayo yametusibu umma wa Kiislamu, tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kuifuata haki na kufuata sunna ya mtume kikweli kweli, hususan sunna hii ya mauti tuweze kuihuisha, ili watu wote waelekee katika ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Rabbana